Hotel. Ningependa kurudia tena kwamba ni vema Watanzania wakajua kwamba watu wanaotuhumiwa kwa ufisadi mkubwa nchini hawazidi 10. Na kati ya hao 10 wanaotuhumiwa kuwa ni mafisadi papa ni 5. Hawa ni Rostam Aziz, Denis Omaya, Yusuf Manchi, Jit Patel na Subhash Patel. Hawa wanatuhumiwa kuiba mabilioni ya fedha za wananchi, na baya zaidi fedha hizo zimehamishiwa nje ya nchi. Wanaotuhumiwa kwa mafisadi papa wanahusishwa kwa karibu sana katika kila ufisadi mkubwa hapa nchini. Wanatumiwa sana kujihusisha na kashfa kubwa za ufisadi hapa nchini. Kashfa hizo ni pamoja na Richmond, EPA, Doans, helikopta za jeshi, magari ya jeshi, ndege ya rais, rais mstaafu, rada, NSSF, PSPF, bahati nasibu ya taifa, mradi wa mkaa wa mawe wa Mchuchuma na kadhalika na kadhalika. Kashfa zipo nyingi. Jitihada kubwa za mheshimiwa rais za kuleta maendeleo na maisha bora kwa kila Mtanzania zinadhoofishwa na wizi mkubwa wa rasilimali za taifa. Bado Watanzania wengi wanaandamwa na umaskini mkubwa. Wengine hawajui hata mlo mmoja kwa siku kutoka wapi. Cha kusikitisha ni kwamba pale Mtanzania mwema mwenye uwezo anaposaidia jamii kuondokana na umaskini, mathalan, mafisadi anapiga kelele kuwa misaada ya aina hiyo ina ajenda. Wanapinga kwa nguvu zao zote na wanataka Watanzania wafe kwa njaa na matatizo mengine. Mafisadi papa hawatuibii rasilimali tu, kama nilivyosema hapo awali, wanatuibia pia muda. Badala ya kutumia muda katika shughuli za maendeleo, tutajikuta tukitumia muda mwingi kupambana nao, na cha ajabu ni kwamba hatingishiki. Badala ya yake wanatumia fedha walizotuibia kuanzisha kwa mfano magazeti ambayo yanafanya kujenga kiburi cha kudharau, kututukana na kutunyanyasa. Inakuwa kesi ya mwizi kumkimbiza na kumpiga aliyeibiwa. Kwa kawaida mwizi anakimbizwa, akishikwa anapata vibano. Lakini hapa ni tofauti. Tunaona kwamba wezi sasa ndio wanakimbiza wananchi ambao wameibiwa, hali ambayo sio ya kawaida. Lakini hata sasa wakati tunatoa maneno na kupambana kwa maneno, hawa watu wanaendelea kuchuma, wanaendelea kujipatia mikataba mikubwa kwa kutumia majina tofauti tofauti. Leo jina hili, kesho lile. Leo hili, kesho lile. Wakati mwingine wanapeleka majina yao ili kupata tenda, wanapeleka labda kampuni moja inaweka majina matano, majina 10, ambayo kwa ukiangalia haionyeshi uhusiano kati ya lile jina na huyo anayotuhumiwa kwa ufisadi papa. Lakini wanatumia fedha zao nyingi kushawishi watu wa miradi na tenda wape miradi na tenda hizo. Watanzania wanaolia na ufisadi na Watanzania ambao wanapinga ufisadi ni wengi sana. Ni wengi kwa mamilioni. Lakini wanaongozwa na Mheshimiwa Rais Jakaya
Mrisho Kikwete. Hilo lazima tufahamu. Lakini hapo hapo kuna Watanzania wachache wanajitokeza katika vita hii na wanajulikana kwa majina. Inasemekana kwamba wanaotumiwa kuwa mafisadi papa wamedhamiria kuwatokomeza kabisa hawa piga vita ufisadi wanaojulikana kwa majina. Mafisadi papa ni lazima wajue kwamba iwapo wapambanaji hawa wafisadi watapata tatizo lolote, watawadhuru ama wataua, labda sema kwa sumu ama kwa accident ama kwa risasi, ni lazima ama kwa chochote nyingine ile, ni lazima Watanzania waulize hawa, hasa hawa maafisa wanaotumiwa na ofisadi papa. Lakini kwa sababu ya nguvu zao za kifedha wanaweza kuumiza hata kuua hawa ambao wanajulikana kwa majina kwamba wako wanapiga vita ufisadi. Waza kuua wakiwa hapa Tanzania ama wakiwa safarini Ulaya ama wakiwa safarini Amerika ama wakiwa safarini Afrika Kusini na mahali pengine, ili kupoteza ushahidi kama yule mwana kafia kule Amerika, labda kapigwa na muhuni wa Amerika. Ukafia Afrika Kusini, mnafahamu kwa Afrika Kusini kuna matatizo ya fujo kila wakati. Ameuliwa huko. Amekwenda Kenya, majambazi wamemuua kule Kenya. Lakini kumbe ni mpango wa hawa wanaotuhumiwa kwa mafisadi papa. Wana fedha nyingi sana sana. Na anaweza kutumia hizo fedha kuajiri watu wakafanya fujo ama kuumiza hawa Tanzania wanaojulikana kwa majina kwamba wako mstari wa mbele kupiga ufisadi vita. Ningependa kusema hivi, ni lazima mafisadi ama wale wanaotuhumiwa kwa ufisadi, hasa mafisadi papa, ni lazima washughulikiwe haraka iwezekanavyo. La sivyo, wataumbisha na kuitingisha nchi yetu. Ni lazima Watanzania tuone kwamba sasa tumefika mahali pa kusema imetosha. Ifike mahali pa kusema kwamba enough is enough. Baada ya kusema hivyo, tujiulize kwamba hawa wanaotuhumiwa na ufisadi mkubwa, hasa wanaotuhumiwa kwa mafisadi papa, wanapata wapi ujasiri? Wanapata wapi ujasiri wa majigambo? Wanapata wapi dharau? Wanapata wapi majivuno? Wanapata wapi nguvu za kutukana? Hiyo nguvu inatoka wapi? Huo ujasiri unatoka wapi? Watanzania wangependa kupata jibu.